Chief Coach Robertinho, kuna maneno kwamba Ngunda anafanya vizuri, kwa nini mmemletea kocha mwingine, pamoja na kwamba tunakwenda vizuri, kwa hiyo mmeongezewa mtu mwingine. Ndio jambo jema, kwa sababu lengo na madhumuni ya Simba Sports Club ni kufanya vizuri katika mashindano ambayo mimi kwa namna moja au nyingine nimechangia kufika huko. Kwa hiyo mimi kama mimi hata siku moja utasikia jina langu. Kubwa ni kwamba huyo ambaye ameletwa, huyo ambaye amekuja kushiriki na hii kazi hii, ana level gani katika football coaching? Okay. Kwa mwalimu yoyote mwenye kutaka kufanya vizuri, kutaka kuendelea kwenye taaluma ya walimu, unapopata mwalimu mwenye sifa kubwa, mwenye uwezo mkubwa, mwenye experience ya kutosha, basi kwa taaluma yetu ya walimu, basi mimi nakwambia pamoja kwamba namsaidia Robertinho, basi mimi niko shule pia. Sasa hivyo pia tukapoondoka, na mimi nitakuwa nimeambulia aheri ya mlama kuliko kuzama. Anakupa ushirikiano wa kutosha sana. Yes. Na nashukuru kwamba toka amekuja amejaribu kuwa karibu nami, na najua kwa mwalimu yoyote ambaye anakuja kwenye timu lazima ajue misingi ya timu ikoje, anatafuta maduni ukoje, watu wanakwendaje. Nachoshukuru kwanza kikubwa kwake, ananitambua mimi kama mwalimu na anaheshimu hivi. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba amekuwa ni mwalimu mwenye ufahamu kiasi.